Mwalevi ya uti. Naboto mwalevi ya uti. Naboto. Mwaleva nina? Mwaleva mtinta monga. Mtinta monga. Awana mjitena uti. Awana mbana wangu. Oyo mwana angu oyo mwana hapa pati wangu. Ilo oyo mwana ula agatu waga milaini laini ngu nina? Eriki Mwinga. Eriki Mwinga? Eee. Uwe ya guli? Ano pene amanyana ukristo. Okay. Hino oyo usa mitega salala? Stuart Monga. Stuart Monga? Eee. Uwe ya guli? Pene ani? Ani? Ukristo. Ukristo kwenyeo? Yamanyana. Yamanyana. Mutuwa mwenda utupakwa, hewa na ujukola hawa. Habana wandika wakulia, umaga na aha, ule mjalembia. Ule mjalembia mbuli hii? Mbuli mapenso, mbuli. Ahimu mbuli, kukisama mbuli mapusu. Ina mbuli marwa za hawa ruwa na vana? Oye, Eriki Mwinga, inga mwita mula mshupa. Uroyo? Eriki oyu. Eriki mwita mula mshupa? Eriki Mwinga. Ino oyo, msangu? Oyu mutu ngumu kata. Ahinji mwini. Na nyumba chenye mungu kate? Ime. Eh. Taku mengajira kundi supama ningi nga mweno kwa mutwe. Nambu mbalu kwa ndao kutipana hawa, tufalangia vuti kuru vasura kubasani. Kubasani? Haa. Habani? Haa. Kwa ndika kuranganya kwa ndia nyambu vene tekusani nyo uto kwa. Ndisa nga wala mkombina kwa kutu. Kwa katalama.